MCAs wawe Jubilee, wabunge wawe Jubilee, senator wawe wa Jubilee, women rep awe wa Jubilee, ata governor awe wa Jubilee. Murang'a iwe red yote. Tukienda Azimio, tunajua candidate wetu ni baba. Na tunasema ni baba, manake ataendelea na ile mipangilio Rais Uhuru amekuwa na? Nae. And we are safe in baba's hands. Kwanza kabisa, atapambana na ufisadi. Na ndiyo baba amesema, ile family ambao haina chochote, itakuwa inapata 6,000 kwa mwezi. Ndiyo baba amesema watu wamekula shida kwa mambo ya matibabu, ataleta baba care.